Benitent, Benta Hatani, Messiki Ahi, Mambo Massai, Ona Sasai, O Pongi that in Digit, Taka Kapaka Kon. Sasa nilikuwa na kuriseko. Kuna simu ya tembiri hapa kidogo. Ni watu wanaona roni inaishaisha hapa ovyo ovyo. Eh? Na hiyo si ni kuinua uchumi ikiwa unanua roni tatu kwa wiki. Kwa mfano bwana Eddie napenda hii ngoma mbaya ya P Square. Eh? Hii ngoma mbaya ya P Square. P Square, P Square umetoa ngoma mingi sana. Oh yeah yeah. Au 25. 2030 vision in 2030. Naam naam. Watu wanono tumetara uliwa sana. Kitu ambacho mimi ningependa kusema ni kwamba
Sisi tunanua roho ni mara tatu kwa wiki. Unajua sisi watu wanaona roho inaishaisha hapa ovyo ovyo. Eh? Na hiyo si ni kuinua uchumi ikiwa unanua roho ni tatu kwa wiki. Si hapo sasa watu wamituma wanafurahia na sisi watu wanaona. Na ikiwa kama roho sisi watu wanaona inaishaisha, si unapeleka kwa fundi mara pili kwa wiki. Ama vipi? Si ni ukweli? Na sasa watu wanasema sisi watu wanono tunakula sana. Enyewe ni ukweli, tunafinya, watu tukifinya unatoka machi na unapaki na unga. Si ndio? Si ni ukweli? Alafu, hata kama tunakula hivyo, si ndio ni kuinua uchumi kwa sababu tunakula unga sana, tunanua togo, tunakula pende, ama vipi? Na unga tu peke yake. Hata sisi watu wanono tumedharauliwa sana. Ukipanda matatu unaibishwa mara mbili, tumekaa viti mbili. Hiyo ni ukweli. Ndio ukweli. Hapana, sasa kama niliupa hivyo sasa utasema nini bwana? Alafu angalia watu ambao pale. Sisi watu wanaona tunatengeneza vitanda, eh? Pana. Kwa hiyo mbao inaenda hapo ni nyi? Na mafundi wa mbao wanapata pesa. Sisi watu wanaona oye. Shukrani sana mpenzi mtazamaji. Hapa ni katika Mambo Msasa Studio MMS. Tuko na mheshimiwa mbunge wa Lang'ata, mheshimiwa Raila Odinga. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tumemwalika mheshimiwa Raila mbunge wa Lang'ata hapa ili aweze kutufafanulia zaidi mambo kuhusu mambo ya 2030. Mheshimiwa, hebu tueleze juu ya 2030. Unafikiri mambo yatakuwa aje ifikapo mwaka wa 2030? Asante sana bwana Eti kwa kunikaribisha hapa studio. Kisa ambacho ningependa kusema ni kwamba Vision 2030 tuko na mambo makubwa. Ukisikiliza Vision 2030 usifikirie kwamba it is we are featuring 24 clock system. Wakati ambapo mtu anakuambia 2030 unafikiria ni saa mbili nusu. Hapana. Kisa ambacho tungependa kusema ni kwamba ikifika 2030 vision tutasambaza. Hebu nikatishe kidogo mheshimiwa. Ndio. Umetaja mambo ya saa mbili unusu. Kwani 2030 kuna maana inaweza kuwa saa mbili unusu? Ndio, nimepata wasichana wengine na vijana na wasee wengine ambao wako na ngefu. Wameanza waje ya kwamba vision 2030 ni mambo ambayo tumefikiria mbele. Lakini saa mbili unusu in 24 clock system. Inakuanga ni 2030 kawaida. Sindio? Ndio. Sindio? Ndio mheshimiwa. Na hivyo lakini katika mambo ambayo tumefikiria vision 2030 ni kwamba tutasambaza umeme na simu. Mambo mengine ambayo mimi nimefikiria ni kwamba wakati huo tutakuwa na piping ya pombe kutoka pale Cape Priory. Piping ya pombe. Tutaweka mifereji. Mifereji ambayo itatoka kule Kenya Priory mpaka kwako. Ikiwa wewe ni mrefi, pombe itakuwa inatirika. Unakuja mpaka kwako. Unasikia bwana Eti? Mheshimiwa. Mheshimiwa. Ndio. Nikuulize mheshimiwa. Hiyo si itakuwa ni kupotosha wa Kenya ukiweka mambo unasema mambo na pipe ya pombe. Mheshimiwa, ifikapo mwaka 2030 ukiweka pipe ya pombe mheshimiwa, unaona ni kama utakuwa unapotosha vijana wetu. Ama unafikiria mzazi yule ambaye anatutazama yule yuko pale nyumbani na anachukuliaje maoni yako? Kwanza msasi yule ndiye ameharibu watoto wake. Kwa sababu kuna wasasi wengine ambao wako na papa. Hiyo mapa katika 2030 vision haitakuwa. Kwa sababu vijana naona kama wewe ni kijana parparu. Si unaenanga kutansi. Unaenanga pale na pazo wasichana. Unapata vijana wa shule wanatoka wanaingia kwa baa. Na katika ndomboro. Ndio. Sasa hiyo ndiyo hatutaki katika 2030 vision. Kwa sababu hakutakuwa na mapa. Hakutakuwa na matanguro. Hakutakuwa na dancing floor. Kwa hivyo unataka kuwepo, unataka kupatia watu pombe kwa nyumba, kwa manyumba, itakuwa ni kama maji. Itakuwa kama maji ikiwa wewe kama ni mrefu. Na ikiwa kama wewe ni msasi utakuwa unafungia pipe yako. Pipe yako ikiwa ni kama pale mahali unalala unafunga. Oh, nimekuelewa mheshimiwa. Ndio. Nimekuelewa. Shukrani sana. Kwenye swali la pili. Mwaka jana jina Nyundo lilikita mizizi miongoni mwa wafuasi wako. Hebu tufafanua Nyundo. Nyundo halisi, Nyundo wa saa ilimaanisha nini? Maana Nyundo kila pale ulipo ukienda unasikia Nyundo, Nyundo, Nyundo. Hebu tufafanulie zaidi. Kwanza bwana Eti, asante sana. Unajua nini Nyundo ni ya kufanya nini? Nyundo ni ya kugonga misumari na kutoa misumari. Sasa kama Nyundo ni ya kugongelea misumari na kung'oa misumari. Nilikuwa namaanisha hivi.
ikiwa kuna mtu ambaye ako na ngefu ngefu ni mgongo na nyundo na ikiwa kuna mtu ambaye analeta ngefu ngefu sana na muona nyundo unamuona nyundo na muona nyundo tunakuwa na serikali safi. Shukrani kwa kutembelea Mambo Msasa Studio MMS. Ndio. Mpenzi mtazamaji, shukrani kwa kuwa nasi. Asante sana. Acha nimkaribishe ambaye atasoma taarifa habari mchana wa leo. Shukrani kabisa. Shukrani kwa kuwa nasi. Shukrani kwa kuungana nasi. Shukrani. Naam. Mpenzi mtazamaji, wiki jana tumekuwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mheshimiwa wa Lang'ata, waziri wetu mkuu. Hii leo hii namwalika mheshimiwa rais wetu Mheshimiwa mpendwa Rais Mwai Kibaki, na madhumuni ya kumwalika ni kuhusu mambo na Vision 2030, vision ya Kenya, ambao wamekuwa wakizungumzia, wakizunguka Kenya mzima wakizungumzia. Sasa leo hii mtazamaji, naomba uwe nami moja kwa moja tuweze kumuuliza mheshimiwa wetu maswali. Ile unayo utapiga nambari hizo unaona hapo mbele ya picha yako. So leo tutazungumza na mheshimiwa, tutajaribu kumhoji atuambie vile amepanga na Kenya yetu. Karibu mheshimiwa. Asante. Shukrani kabisa. Ndio. Kwanza kabisa mheshimiwa, ndio, nakushukuru sana kwa kufika studio zetu za Mambo Msasa. Asante. MSS. Mheshimiwa, kwa kuniruhusu kwa swali langu la kwanza. Swali ni je, tumekuwa tukisikia juu ya Vision 2030. Hebu fafanua kinagubaga Vision 2030 ina maana gani? Asante. Kwani wewe unauliza maswali 2030 vision? Kwani unafikiria itapadirika ikuwe 2040 au 2050? 2030 vision ni 2030. Naam, naam. Haitapadirika ikuwe 2060. Naam. Au ikuwe 2070. Na tutakuwa pale pale. Hata saa hii tumeshafika kwa 2030 vision. Manake ukienda pale town. Pale Uhuru Park. Naam. Utapata watoto wanajienjoy. Watoto wanaogelea. Ndio, wengine wanazunguka na kite. Wengine na farasi, wengine na bunda. Ukienda pale Imenti House, utaona kuna TV pale na TV. Utatazama. TV, ile si TV mheshimiwa, ile si ni mambo na advertisement. Hapana, ikiwa una TV kwako ukienda pale unatazama TV. Na ikiwa ukifika pale town, ikiwa wewe umesikia kiu, utakunywa ile maji na tirika. Ile maji na tirika hapo roundabout ya Uhuru Highway. Ndio. Na hata kuna pale Uhuru Park. Watu siku hizi wanachienjoy. Utaona watu ni wawili wawili partner. Manake tunasema tumefika 2030 vision kwa manake tuko na freedom. Kwa hivyo mheshimiwa, acha nikukatishe kidogo, ambaye anatazama akiwa pale nyumbani, unataka kusema hiyo ndio maana ya Vision 2030? Ndio maana nasema tumeshafika. Hata ukienda hapo Mama Gina Street pale mwisho karibu na city hall. Naam. Kuna miti imepandwa. Ni miti imepandwa. Naam. Na imepandwa na ikiwa 2030 vision itafika Nairobi itakuwa msitu. Itakuwa ni msitu, bustani mzuri. Mheshimiwa, unazidi kuzungumzia mambo na mti kupandwa, dio, maji na farasi, watoto kuogelea. Ambaye anateseka pale nyumbani mambo na chakula nini, unampangia nini kuhusu Vision 2030? Ndio maana nasema watu wachape kazi. Ikiwa kuna mtu pale ananjaa, ni yule afanye kazi. Kazi yake ni kulegalega. Alibi. Naam. Ndio maana anasikia cha. Naam. Na nikikuuliza kuhusu ambaye Mutula Kilonzo. Ndio. Akizungumzia mambo na Metropolitan wizara yake. Ndio. Wasikia kusema ati kwamba ndege itatoka kwa building moja kwenda kwa building moja. Ndio. Hebu mfafanulie mtazamaji. Yaani hiyo unauliza kama mpupafu. Ndege tu inatoka kwa pale na inaenda kwa huko. Yaani wewe unauliza nini? Nashindwa na majournalist wa siku hizi. Wewe ni mpure. Sawa mheshimiwa. Pole sana kama nimekukosea. Swali la pili. Dhana ya kwamba wazee wangatuke mamlakani, wewe mwenyewe unaliona vipi? Na je, ni kweli vijana wafaa kuongoza wa Kenya? Yaani hebu rudia. Dhana ya kwamba wazee wangatuke mamlakani. Ndio. Wewe mwenyewe nimekusikia.
Yani, unasema unataka vijana waongoze wa Kenya. Wazee kama wewe sasa wa Kenya wanasema wametosha, sasa waende wapumzike nyumbani. Vijana hawataona mambo mengi kama sisi. Vijana kama wewe hujateseka. Vijana ukienda hapo town, kazi yao ni kusagi na kuvalia miniskirt. Sasa ukiajia kijana kama huyu anasagi, si atasagi Kenya. Kenya itasagi na hatutakuwa na maendeleo. Badala yake tutakuwa na vision 2010. Tutakuwa tumerudi nyuma. Mpenzi mtazamaji, wasikia mheshimiwa akisema kwamba wa Kenya vijana ambao wataachiwa kwamba hawazidi kuongoza wa Kenya, wataacha Kenya isagi. Mzee, nakumbuka hapo zamani kidogo, miaka ya nyuma kidogo, mlikuwa mnasema kwamba vijana wasome. Watoto wasome au ndo watakuwa viongozi wa kesho. Kwa Mkenya ambaye anatazama, hebu muambie zaidi, kwa maana sasa wazee wamekataa kung'atuka mamlakani. Hata mimi wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa naambiwa hivyo. Nikiwa mkubwa nitakuwa kiongozi. Na nilingoja. Na maana yake nikangoja na nimefikia. Na wao wangoja umri wafike wakule chufi pamoja na sukari. Wakifikisha miaka 60, ndio watakuwa viongozi. Wasifikirie hii umri ya kusagi ndio wakati wa kuwaongoza wa Kenya. Wakati watakuwa na roho iko juu, ndio siku itakuwa imefika. Ah, shukrani mzee. Na unaona ni vyema kutaja waliohusika katika fujo za mwaka jana kulingana na ripoti za Kriegler. Hiyo manake, hiyo ndio maana nasema haki ya Mungu ukweli na ukweli usemwe. Pamoja na ripoti ya waki pia. Hakuna hati. Kwa sababu tutarudi pale pale. Na hawa vijana wakusagi wataanza kuchapana na mapanga na marungu na vile wako na upongo kidogo. Yaani manake, na ukweli usemwe. Hatutaki kurudi kabisa kwa ile upumbavu. Hiyo tuwasamehe na tupenda. Ha? Tuwasamehe na tupenda ne. Ndio. Tusamehe wale ambao wamefanya Wakenya wakauana. Ndio. Na tupendane. Ndio. Kwa manake, wengine nimesikia wanasema ni wanasiasa waliwachochea. Kwani kama mtu wako na upongo, mbona wewe unatanganywa unashika panga na unaenda unakata jirani yako? Si wewe ni puri? Mzee, ukisema tusamehe hawa watu. Ndio. Mkenya ambaye aliumizwa sana, aliathirika sana na mambo ya uchochezi. Ndio. Ambaye anatutazama pale nyumbani. Ndio. Ule ambaye alifukuzwa mahali alikuwa anaishi kwa shamba lake. Ndio. Ukisema samehe, wakati nakumbuka kabla Kriegler na waki kwanza kazi mpua unasema kuna kusamehea. Ndio. Sasa wakati waki ashatoa ripoti yake ndio mnasema wasamehe. Kwa nini? Umehisi kwamba pia uko ndani yake? Hapana. Iko ndani yake namna gani? Kwa sababu manake hata Mungu anasema, Biblia inasema samehe mwenzako. Na kwa vile 2030 vision Mungu anarudi kuchukua watoto wake. Hiyo tu wasamehe ndio tuende mbinguni. Tukakule hiyo. Hebu nionyeshe hiyo hizo vitu mbili. Matunda? Ndio. Hii ni machungwa? Eh. Hii ni ndizi? Ndio. Hiyo imetayarishwa. Tukianza kupanda chuki hatutapata hiyo. Ah, shukrani mheshimiwa. Na utakapostaafu unafikiri kufanya nini? Mimi wakati nitakapostaafu nataka kutengeneza makanisa mengi. Makanisa ya kuwe kwa wingi na kitu ambayo ni hii pesa natenga mshahara yangu. Nataka kutengeneza njia pana inaenda mbinguni. Unajua Mungu atakuja kuchukua watoto wake kwa sababu hakuna njia, hakuna network. Transport network ni ngumu. Kulingana na saa jangu pale aliambia kwamba ni saa 3 bado dakika 5. Mpenzi mtazamaji, zidi kuwa na MSS Mambo Msasa. Shukran sana, karibu kwa Mambo Msasa Studios. Shukran. Asante. Hatia! Naba, mtazamaji, sina andika chief. Sina andika chief na kwa hivyo leo tutaweza kuwaleteni taarifa ya habari kutoka hapa Mambo Msasa. Lakini hata hivyo, pata tafakari la papu na huyo mtamuona. Lakini huo sio gwana. Ndio, mtazamaji, alikuwa tafakari la babu bali lilikuwa ni tafakari la nyanya.
Nyanya yangu aliniambia kwamba mchukuu wangu utakapokuwa mkubwa usijaribu kuoa mkamba. Nilicheka kidogo nikanyamaza, alafu nikamuuliza kwa nini. Akaniambia kwamba ukioa mkamba anapenda kutalii nchi yake, kwa hivyo huenda ikawa vigumu katika kupatana yeye katika kupanga mambo ya kifamilia. Naye wakati nilipoenda kwa shangazi yangu pale Ingo, naye akaniambia kwamba utakapokuwa mkubwa kijana ujaribu kuoa Mluya. Mimi nilishangaa nikamuuliza kwa nini Mluya. Nikashika tama kidogo, nikatapasamu nikamwambia, Mluya sitaweza. Lakini akaniambia ukijaribu kuoa Mluya kwa pajeti ya nyumbani, ukimwachia hata shilingi 10, ukirudi jioni, kama wewe ni mwanaume utapata kila kitu kipo pale, kama ni sukuma iko, kama ni unga upo. Lakini akanitahadharisha kwamba lazima ukioa Mluya uwe na mahindi kwa wingi, kwa sababu ugali lazima ukue tele tele, kwa sababu wanajua kufinya, wanafinya mpaka unasikia sauti chui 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 chui, na maji yanatiririka upande na upande, na anapaki na unga. Na babu yangu yeye ananiambia kwamba usijaribu kuoa Mkikuyu, kwa sababu Mkikuyu naye lazima uwe na pima ya kifo, kwa sababu ukijaribu kutajirika wewe jua kwamba maisha yako yako hatarini. Lakini naye ndugu yangu na babu yangu ananiambia mpaka waleo kwamba nijaribu kuoa Mkisii nitakapofikiria kuoa, kwa sababu Mkisii hata ukienda Marekani, lakini sio Marekani, ukienda Marekani pale Ulaya takuwa takriban miaka 100, utarudi upate ni yule yule, na hataweza kuambia mtu yeyote kwamba umeenda Ulaya. Sasa tafakari hayo ukisubiri mengine. Na huko ukifikiri walemavu hawajui kusakata rumba, umekosea. Mwezi jana mzee wa Wamba alidhamini shindano moja la kusakata rumba, na hao walemavu hawakuwa na budi kusakata rumba kushinda yule mwanasanii yule Longomba. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya walemavu. Hebu tazama kidogo. Nafikiri vijana hawa walikuwa na matumaini huenda digidi digidi dakada dakada ingepunguza ulemavu wao, lakini waliambulia patupu. Na je, Awamba alikuwa na lipi la kunena? Mimi ningependa kusema ni kwamba hao vijana ambao wametansi hapa sio viwete, si ndio? Ama namna gani, si ndio? Kisa ambacho mimi ningependa kusema kwamba watu wengi wanatarau viwete, lakini nimeona wametansi. Vijana wa kitanzi hivi msifikirie kwamba wao pengine hawajui kitu ambacho wanafanya. Hao vijana, serikali yangu katika tuanze tuelewe, mimi nitawatafutia vyombo na watatengeneza msiki. Sasa hao vijana, kitu ambacho ningependa kuwahimiza, kitu ambacho watafanya ni kwamba wakule matunda mengi, si ndio? Kikula matunda, sasa hata hiyo ulemavu itaisha. Lakini kitu ambacho mimi ningependa kusema katika mambo ya tuanze tuelewe, vijana kama hawa, mimi nitaenda pale Tanzania, nitaenda pale Kongo, alafu niongee na wale na Franco Ruanzo Makereza, kama alikufa lakini kuna mchukuu awachukue, si ndio? Si ndio? Asante sana. Ndio. Kama wewe ni mlemavu, usijione mdhaifu. Pengine wenda ukazoa jambo geni ambalo litakupa riziki. Ni matumaini yangu kuwa walemavu wote wamepata ari au motisha katika maisha yao. Tukiachana na hayo, umejiuliza nani alizindua ndombolo, mtindo wa Lingala wa densi? Nafikiri hata Uncle Fred Machoka ajui mtindo wa ndombolo ulichipuka kutoka wapi.
Ebu kalameni tupashe habari kwa kinaga ubaga. Sikianga watu wanasema ndomboro. Ndomboro inatoka wapi? Wanasema ndomboro. Ndomboro inakuchaje namna gani? Sasa ndomboro ujui ndomboro ilitoka wapi bwana? Ndomboro ujuangi? Sijuangi. Ndomboro unajua ni wanasoka walikuwa wanafanya mazoezi pale Kongo. Unajua walikuwa wanafanya mazoezi namna gani? Hivi. Haya. Haya. Sasa naye chimbaze alikuwa pale mstuni. Alikuwa anatazama wale wanasoka vile walikuwa wanafanya mazoezi. Unaona? Si unajua vile chimbaze anapenda kuila binadamu. Unajua vile. Sasa chimbaze naye alianza hivi. Haya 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 haya. Sasa naye Koffi Olomide alikuwa anapita hapo karibu hapo Kongo. Sasa naye akaanza akatunga wimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Lua. Ulikuwa unasema ndomboro ya solo, ndomboro ya solo. Sasa unaona kama vile wanacheza pale wa Kongo. Wanachezanga aje? Wanachezanga namna hii. Hapana, sio hivyo. Namna gani? Ndomboro. Haya haya haya. Ndomboro, ndomboro. Ndomboro ya solo. Haya haya. Sasa mtindo wa ndomboro kwanza ulitokana na chimpanzee. Huo ni mtindo wa chimpanzee. Kwa hivyo usifikirie ndomboro ni chakula ama ni jina la mtu. Ni mtindo wa dance. Hata nafikiria Uncle Fred Machoka mwenyewe afahamu hata ndomboro ilichipuka kutoka wapi. Ilichipuka kutoka pale Kongo bwana. Ama vipi? Unajua mimi vile naelewa. Naelewa ndomboro ni wakati chakula inakuja sasa tunaanza ndomboro. Tunaanza ndomboro. Oh, unajua ni mkisii, unajua umezoea kufinya kando ndomboro. Vile vile ukidhani chokora wameacha nyuma katika ulingo wa kisiasa, ole wako. Wao ni wiji na wachanganuzi wa kisiasa. Hebu pata uchanganuzi kikamilifu kutoka mmoja wa machokora wa jiji la Nairobi. Kumbe hata wao wanajua siasa za mustakabali za mwaka 2012. Mimi nataka hiyo mwaka ingine 2012. Nataka lichukue ID. Hiyo 2012 kwa sababu mnasikianga wakati wa campaign hawa bunge wanapeanga watu pesa, hata mimi ni kule kidogo. 2012 unataka nani achukue president? Hiyo. Sasa nataka nani wewe? Hatutaki Raila, hatutaki Kibaki na hatutaki huko alizo kusema. Ni makala ya mambo msasa, runinga ya mambo msasa na Ali maneno pindenza. Hapa ndio pongi tanaisha. Hey! Hey! Wapi huko? Hodi. Karibu ingia. Nani? Ni mimi. Okay. Unatakaje? Kuna msee hapa anauliza studio computer. Msee mgani? Msee mwingine hapa anatoka mbele. Wacha kucha naye, kucha naye nimwangalie. Wewe. Aya bwana. Sema nani? Naokara. Kuja kuja. Sasa. Sasa ya umepotea huko. Hata nyumbani hujawahi kuja. Na hapo bwana mahindi iko kila wakati. Karibu karibu karibu. Hai bwana. Karibu. Bwana. Karibu karibu. Karibu karibu. Bwana unaishi karibu na mbinguni. Karibu karibu. Nakaa karibu mbali sana. Sasa hii nilitoke. Umeleta kutoka ushago. Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Hata waisi unanilaza. Mimi niko salama salimu. Na hapa bwana mko na mahindi kila wakati. Umenunua wapi? Hata bwana chuma ndio chamete kweli. Chamete mbona? Wa. We. Sasa. Nini? Baba nje kwanza utoe viatu. Viatu kwa nini bwana nyumbani hatutoe viatu wewe niache kwa operongi tu umebadilika sana. Sasa ni nini mbaya? Sisi hapa baba anafanya namna hiyo. Bwana sitakuja hapa tena. Hatutoe viatu kwa ingie. Na mikono utongi vyako. Hapana. Hapana. Kaa hapo nielezee nyumbani unaendelea namna gani. Wako salama? Hata mama yuko sawa. Okay. Bwana. Sawa sawa. Ai! Na umeendelea? Hata sisi hapa unaishi karibu na Mungu? Si ndio. Nimetembea na kutoka hapa chini bwana. Sasa si hata huko vizuri bwana utazamba Mungu hata chumvi juu na karibia mbinguni. Mimi hapa niko sawa sawa. Ulipata hii pesa yote wapi? Hii pesa inapatikana tu hapa Nairobi. Ai! Hii sanduku. Ni ya nini hapa na sasa? Ni wale watu walikufa kitambo wanatanzi huko. Na wewe sasa kwani wewe unakaaje? Hujawaiona TV? TV? Si ni TV. Na watu unaishi na watu na wasungu kwa nyumba wako kwa sanduku. Aya. Na wanatazi. Hapana wasungu. Wewe umeharibika upongita. Hapana. Unaishi na watu wabaya. Wale watu wanaishi kwa sanduku. Ndi
kama ni wazimu. Ndiyo wajawahi kuja nyumbani. Unajua? Sasa huyu atoisaini ni ya bibi yako. Sasa unajua wewe. Opangi tu amealifikia hapa Nairobi. Hapa toka usiku. Kisini wa. Daddy. Hii hapa eh. Daddy ndio paketi hapa. Sasa unaona huyu? Ah ni wale watu walisahau. Hana chua chochote. Unaona sasa? Sasa wewe mtoi amekuwa mkubwa bwana? Si amekuwa mkubwa. Eh. Unaona sasa na ni sasa anatea hili. Eh. Usifurahi. Usipana kula hii. Eh. Sasa. Na hii ni nini? Hii sasa hii ni ta. Ta. Eh. Mnaweka mafuta? Ni hapana weka mafuta kwa nini unakaaje? Si pale tunatumia ile kavea. Hii ni stima bwana. Oh. Eh. Unasikia njaa bwana? Unasikia njaa? Unajua pale nyumbani tumezoea kufinya. Eh. Unafinya ugali, unafinya bwana mpaka maji inatiririka unaacho na unga. Eh. Eh bwana. Sasa nalo umesikia njaa kweli kweli? Eh. Eh. Sasa. Eh. Iko bokima. Sasa hapa hapana iko bali. Eh. Sasa hapa tulikula saa 11 tukamaliza. Sasa ni kwenda kulala. Sasa nikaa hivyo mpaka asubuhi bwana. Si ndio? Ah, hapana mpaka sasa kesho. Siwezi kuvumilia bwana. Eh. Ah, hapana. Sasa tutafanya namna gani? Najua hasa minyoo imepiga vilindi. Eh. Sasa inakimbia maili. Eh. Itafika vision 23. Eh. Eh. Sasa tutafanya namna gani? Labda nikufe usiku. Mm. Alafu nipeleke nyumbani nja. Uwezi kufa. Umeendelea bwana? Eh, unajui chochote kabisa. Hii si ni kitanda. Hii si ni kitanda bwana. Nasikia vile anasema. Hadi ni kitanda. Na hivyo tuseme bwana hapa mpiki. Hapa hapana sasa nikachua bwana nikanunua hii mahindi. Hapa mpaka kesho sasa. Ah. Eh. Ai. Wa. Lakini kitu kimenifurahisha ni sanduku. Eh. Eh, hapana sanduku bwana. Ai. Bwana wewe nani unasomesa kwa Kiswahili? Ama wewe ni mtu yalisaa? Sasa bwana sisi hata hujawahi nileta hapa si hata nimeulizia ni lift nimepewa bwana. Sasa wewe unanyamaza nikueleze. Eh. Eh. Sasa mpiki kabisa. Hapa tupiki. Wacha nikwambie hivyo bongeta. Eh. Hakuna siku nitakuja hapa. Utakuja? Hakuna. Mm. Na kuletea mandizi. Eh. Nimekuja hata na mahindi umekatosa mtoto. Eh. Madharau. Eh. Unajua hii sisi tangu yule mkubwa ni alinitumia hii saa. Angalia raho. Eh. Opongi ndio unakula raha. Mm. Unaishi na watu wanaishi sanduku. Mhm. Wewe hakuna siku nitakuja. Aki na sabu. Sitakuja. Utakuja. Sitakuja. Eh. Asante sana. Eh. Kesho nitaamka asubuhi. Na angalia. Hii kiatu ni ile. Nilifanya contract pale. Hata wewe utawahi nitumia pesa. Ninunue kiatu kingine. Unaona? Sasa hii utaweza sema mimi ni ndugu yako. Kwa watu wengine bwana mmekaribia Mungu hiyo madharau itaisha itaisha sasa waje itaisha waje niulize sawa umekuja kunitembelea ama ni maneno umekuja hapa sio maneno ni nini unajua ni mimi nilikupeleka shule pesa yangu yote ilishia kwako ulipeleka mimi shule si ndio kwa nini hapa na kwa kama mimi si wewe ndio ulimaliza pesa? Eh? Alafu madharau, hata mahindi nakuja nayo. Sasa nimesema hivi, chakula mpaka kesho. Ndio takula. Juu unaongea na madharau. Eh? Watu wengine hata hawangesaliwa. Sasa afadhali, hata afadhali Obama peke yake wangesaliwa na waamani dunia. Ndio watu watasaidia mtu. Wacha tuende kulala. Sasa mpaka kesho. Na hii ukitoka hapa usimeita. Pamoja na TV. Sasa sawa? Nimesikia. Haya. Nimesema chakula yako ni kesho saa ngapi? Sijui, hata hiyo chakula sitaki. Kesho ni. Aki Mungu Baba angalia huyo bogita. Analia chacha. Nenda tulale. Hey. Watu wengine haki. Watu wengine wako na madharau. Ayo jamaa kesi unitumia ugali kutoka Kisii huyo pongi na tani. Hata nifanye nikufe nja. Lakini watu wengine wako na madharau. Kumbe hiyo Nairobi inaambiwa. Oh, na alisema nizime TV na taa.
haisimiki. Opungi talaza itaa yako sio kama ile ya nyumbani haisimiki. Sasa hii ni nini? Opungi ta sasa hii taa ni ya wapi haisimiki? Opungi ta angalia hii mchinga hii. Taa bana simu na muna hiyo. Nani ana? Nani? Sisi lazimanga hivyo nyumbani kwani ni muna gani? Taa ile kando ya nyumbani si unafanya hivi lazimika. Taa bana simu na muna hiyo. Uchawi. Kuja nikuonyeshe. Kuja. Unaona hapa? Hapo utaweza simu aje na inawaki hapa. Angalia hapa. Hii ni waya iko fanywa connection. Ndio ikakuja na muna hii. Eh? Ni hapa ndio kuchua. Sasa hapa kuja leta mkono kidole. Hapana zilitaungua. Lete. Lete. Haya. Eh. Hapana tatemeka namna hiyo. Kuja. Kuja. Hii kijana ni mwoga namna gani? Unaona hii tumesima hii? Haya kuja. Na hiyo sanduku. Kuja kuja. Na wanawake. Unaona hapa? Huyu ni msuri. Hebu kio. Na huyu ni msuri. Ah! Hebu kijiwe. Na wewe ukichwa ngumu namna gani? Si ulisalimia? Kuja sima hapa. Ngoja kidogo. Huyu. Haya, sima. Huyu ndio bibi ya pili. Sima hapa. Eh? Haya, hapa. Haya. Unaona? Ina sima namna hii. Hata kama huko nasaa chakula, nimejua mambo kweli. Sasa umejua? Hakikaki. Ndio maana umekaribia Mungu. Ndio nilikuambia, wewe nasomesa wewe pole pole. Ndio. Ndio ujue. Unaona sasa? Na chakula upate. Haya. Sasa, unaona sasa? Unalala hapa. Oh. Na hakuna blanketi bwana? Hapa hakuna haja kujifunika blanketi. Oh. Si nimekuambia hapa ni karibu na Mungu hapa. Kesho utafika kesho ugali sitafika bwana. Kesa asubuhi utakula chakula. Sina kuambia na kusomesa moja mpaka ujue. Moja moja mbili eh? Mpaka ujue. Mpaka tufike 2012. Eh? Ayo. Wewe bado iko je? Lakini umenifurahisha hii kuzima TV. Sasa hapa? Eh. Unalala namna hii. Wewe lala, si unajua hilo nani? Si hata hapa chini. Hapana. Ni hapa ndio pasuri bwana. Lala tu. Haya. Namna hii. Tuone kesho bwana. Haya. Asante. Sawa.